ni mwana sayansi, mnajua hivyo? Eh, mwana sayansi wa ile sayansi ingine, sawa sawa? Hapa pia, hapa tuko na yule aliyekuwa mkubwa wa magavana wote Kenya. Yeye anaitwa Wickley Vambetsa. Hapa tuko na kijana moja amesoma hapo na degree karibu tano, anaitwa Babu Owino. Hawa viongozi wote wako hapa sababu yenu watu wa Mombasa. Tuko pamoja? Na leo tutaka mtusikize kwa makini. Mtusikize kwa makini sababu kuna sababu imetuleta hapa siku ya leo. Asilimia 62 ya Wakenya kufikia wiki iliyopita utafiti umeonyesha wamesema Kenya imepoteza mwelekeo. Ya kwamba our country is going in the wrong direction. Kama kweli sisi tunaweza kaa Kenya hii na tuna shida kuweka chakula mezani. Si kuna shida jamani? Sisi tumetembea. Tumetoka bonde la Ziwa Victoria. Tumeingia bonde la Ufa jana, Narok. Leo tumekuja Bahari Hindi. Shida tunasikia ni moja, shida ni nini? Shida ni nini? Shida ni nini? Ama nyinyi hapa mko sawa? Hapo mna njaa? Sisi tarehe 22 mwezi Februari tumepea Ruto mtihani mdogo kabisa. Maswali tatu tu. Ruto, punguza bei ya? Tukamwambia bwana Ruto, sitisha hiyo mambo ya kuteua referee wa IBC peke yako. Na tukamwambia Ruto, kama hawamini baba alishinda hii kura, fungua nini? Sio mtihani ni rahisi kabisa. Lakini kama ameshindwa na huo mtihani, Ruto aende asiende? Wangapi wanasema Ruto aende? Hilo ndio jambo tumekuja hapa Likoni kusema leo. Ameshindwa na huo mtihani. Na sisi nimewasikia vijana kushindwa. Hebu tuseme pamoja. Kushindwa kushukisha bei ya unga Ruto must. Kushindwa kushukisha stima Ruto must. Kushindwa kushukisha mafuta Ruto must. Kushindwa kushukisha mambo ya rent Ruto must. Hiyo ndio jambo limetuleta hapa. Na hiyo tutataka tuseme.